Kise kamtemia mtu. Amewekewa Max Zengeli. Stephane Aziz Ki we. Aziz Ki! Stephane Aziz Ki! Hajapiga shuti kubwa. Aliangalia tu golikipa alipo na akaweka pembeni yake. Wananchi kiwachukua dakika 84 kutikisa nyavu. Furaha iliyosubiriwa kwa muda mrefu, wakitaka kuendelea pale walipokuwa wameishia kwenye mchezo finali ya kombe la shirikisho la Azam. Wanataka kurudia sasa, inaonekana ni zamu ya Stephane Aziz Ki. Aliutuliza kama anapiga akaufinya, na kama anapiga akafinya, akajitengenezea mwenyewe. Bwana mdogo Zuberi Foba karuka, lakini pamoja na kimo chake kuwa kirefu, urukaji wake ukaishia kwenye historia ya sungura kwenye kitabu cha Kiswahili. Karuka tena karuka, lakini hakufikia. Inaishia tu, sizitaki mbichi hizi. Maamuzi anasema ana sio foul. Oho! Clement Mzize! Mzize kwa mara nyingine tena, wananchi wananyanyuka ndani ya Mkokwani. Inavyoonekana uwanja wa Mkokwani si mzuri kwa Azam FC wakicheza na Yanga. Haijapita hata miezi, Yanga wanarudia kile kile walichokifanya. Faitoto anasema imekuwaje? Mbona hivi? Kosa lolifanya Azam FC kupasiana mnyuma pale. Mzizi akaingia akaupata. Alipiga lile shuti sasa na lile gobole la kulia tembo unamlengea sungura. Ameushindilia kwenye nyavu. Yanga magoli mawili. Anakimbia kwa mbwembwe zote hapa, goli kipa jigidi ya screen protector.